Serikali hakuna muundo msingi waliweka kuhakikisha ya kwamba mambo ya watu kukufa wakati wa mvua inaisha. Mimi chenye ningependa niseme kuhusu barabara zetu zinaharibika. Sasa ukienda Thika Road, sana sana Thika Road, ati kuna boat huko Thika Road. Wakenya wanadandia boat huko Thika Road. Na sisi Wakenya tulikatwa pesa, zingine tukatoa huko China kwa sababu ya deni ndio tukue na barabara mzuri. Lakini saa hii tunashangaa sana kuona barabara zile zilitumia mabilioni ya pesa. Saa hii tunatembea na boat badala ya gari ndio itumie. Kwa hivyo mimi nataka kuambia serikali ya Kenya, serikali ya Kenya Kwanza. Saa hii tunajua tunakatwa loan ya China. Na tuwezi endelea kulipa loan ya China na barabara zetu wa China waliharibu. Tunataka pesa zetu zirudishwe. Mulete. Tunataka Wakenya wenyewe mkatae kulipa hizo ushuru. Tunataka ya kwamba wa China warudi warekebishi hizi barabara yote. Ndio sisi tutaweza kulipa hizo deni zenye zilibaki. Na kama muta rekebisha hizo barabara, loan hatuwezi lipa. Loan hatutalipa. Na ninaambia William Samoei Ruto, tafadhali, sio tafadhali, please, sio please. Fanya, lazima. Endelea. Tunaambia William Samoei Ruto, Wakenya wamechoka. Sisi tunataka to move on. We are tired. Lakini tunashangaa sana. Tunafika kwa mambo ya floods. Kwa sababu hatuna serikali ile iliweka msingi thabiti ya kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanaokolewa wakati wa mvua. Ni nini serikali haiwezi fanya Kenya hii? Kama ni drainage system wangekuwa wamefanya kitambo. Katika maslam, katika urban centers, kila mahali. Hadi huko Ushago, mahali watu wanauliwa. Lazima waweke dike huko Kano Plains. Lazima waweke dike huko Budalangi. Waweke dike. Ndio hiyo. Lazima waweke kila mbinu yenye inahitajika ili Wakenya wasikufe ovyo ovyo wakati wa flood. Tumekuwa na serikali tangu Kenya ipate uhuru. Zote wameangalia hii mvua inakuja. Na mvua ikisaisha, kila mtu anaenda na shughuli zake. Saa hii chenye inafanyika iwe lesson na iwe ya mwisho kufanyika Kenya yetu. Hatutakubali Wakenya wenzetu wakuve over 100 na serikali tuko nao. Mambo ingine? Kidogo tu. Mambo ingine? Ni mambo ya CDF. Mimi nimesikia hapa watu wengine wanasema, oh menda ni Mluya, oh menda sijui. Mimi nataka niwaambie, lazima wajue ya kwamba Omenda ni Japuoyo. Omenda ndio nani? Omenda ni Mluya Mjaluo. Bibi Acheira aenda huko. Hata ukiangalia sura yake mzuri, amekombine sura mbili ya kabila mbili. Kwa hivyo ndugu zetu kutoka Uluyani. Eyo, ndakumbolera. Musifurahie ati mko na Omenda. Ati Omenda ni Mluya. Nani aliwambia? Omenda anatoka Busia. Na mnajua mambo ya Busia. Busia ni sehemu, ni ngome ya kabila mbili. Kubwa. Wajaluo, Waluya na Wateso. Kwa hivyo kabla uselebrate mambo ya Waluya kukua CDF, lazima ujue ya kwamba Busia hata sisi tuko na stakeholder. Sisi ni stakeholders huko Busia. Na tunajivunia Omenda leo ni pesa. Vice CDF.